Wagwan 254 Sheng Nation mara ingine. Tuko Rongata ro. Ni Rongata Rongai ama ni Ongata Rongai. Lotu mama tufike diaspora, yo tunasikiaga ni diaspora. Tumekamu tucheki mavijana wa ukurada yao ni gani ya usio. Pia mini ko curious kujua jo, sheng ya hii mta ni gani. Sababu kila mta kama kawe na kugana sheng yake. So, karada hapo tutakushio sheng kadhaa za hii mta. Inakuwaji jo wazito jo, watu wa Kenya round ingine, pali tunacheki vile mayutu wamechangamuka. Si wasi wamelegeza kwa society. Na leo, niko na mzito wangu hapa, acha jiintroduce Buda. Hebu tuambia kwanza na jina. Unaweza niita Damion Gifts, ama Gift Canada, any can do. Sa una rep mta gani? Mina stay ronga, kitaka sana sana kujua kamili hapa hivyo taskis. Nafanya mainly art na music. So art, unaduya art wapi na unadu type gani ya art? Mi ufanyaga pencil art, biro art, color pencil, painting. Yani in general tu nikaa kila kitu. Alafu pia nachoraga watu venye wako, portraits, nini. Among challenges unaface ni kama gani? Unaweza pata unachora mtu, alafu anakurusha do, unaona. Ama unaweza chora mtu asibambike na venye yako kwa hiyo picha. Challenges ni mob, unaona. Alafu pia materials ni expensive. Na ukiambia watu ile bei inatakikana, bado watamblain. Siki hapa tuko na painting zako mbili. Hebu kwanza yuko hapo on the right. To describe tu materials gani umetumia hapo. Okay, hapa nimetumia pencil. Mostly ni mapencil tu peke yake. Na kwa frame ni nilikuwa jaribu ikuwe natural, nikaweka sand. Na part that soda Stevie. Na vision yako ni gani? Vision ni kue, as in, ati yangu julikane karibia kila mahali. Kue yani all around the world yani, ni kue na julikana. Na iga vaetu, unacheki na do enough kusupport ma youth man wako na biz guys. Okay, naeza sema, siyo ni kaa government inaeza usika sana. Kitu tu mostly naeza sema, ni mapero. Mapero wanakoga mainly sana, wamemeje sana na story na education. Sao, wanafapia wangalie side B, yani mali mtoi, ako gifted yani, juwenye Mungu akiumba mse, anamleta gana kitu extra ni watu wengi hawana, unacheki. Wazi jo, watu wa Kenya, round ingine tena umesikia, Buda, changamka jo, usikae hapo useme ati hakuna biashara, una mikono, una pencil, unaweza chora. Kwa hivyo, tupatane round ingine kwa watu wa Kenya, sheng toka makawa.